Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikukaribishe ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji katika mfululizo wa masomo ya maisha ya ndoa. Leo nakuletea somo katika mfululizo la 12, sehemu ya 12 inayozungumza habari ya malezi ya watoto. Tasoma neno la Mungu kutoka Zaburi ya 127 mstari wa 3 na wa 5. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa kuwa Mungu, familia nyingi umewapa uzao wa watoto. Baba, tunaomba Roho Mtakatifu, hatunapoendelea kutafakari fundisho hili, likaendelea kujenga familia za watoto wako, ambao Mungu wamejaliwa kupata neema ya watoto. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Kama nilivyosema, ndugu yangu msikilizaji, ni kweli familia nyingi tumejaliwa sana kupata watoto. Wengine wamejaliwa kupata watoto wa aina zote mbili, watoto wa kike na watoto wa kiume. Na wengine wamejaliwa kupata watoto wa aina moja, watoto wa kiume. Lakini wengine wamejaliwa kupata wa aina moja, watoto wa kike. Lakini nataka nikwambie kwamba katika maandiko matakatifu yanasema Mungu atakupa uzao. Atakupa uzao wa watoto. Kwa hiyo haijalishi umepata watoto wa kike peke yake, watoto wa kiume peke yake, lakini wote ni watoto. Na tunahitaji kuwalea watoto hawa kama inavyopaswa neno la Mungu linavyozungumza. Na ndugu zangu wapendwa, nimeona nizungumze juu ya malezi ya watoto. Neno la Mungu linatuasa juu ya kuwalea watoto wetu. Na malezi haya yanatupasa sisi kama wazazi, pande zote mbili, baba na mama, kuhakikisha kwamba watoto tunaopata katika viuno vyetu na katika matumbo yetu, kuhakikisha kwamba tunawalea ipasavyo kama neno la Mungu linavyosema. Maana tusipowalea ipasavyo watoto hawa, wakiharibika, itakuwa ngumu sana kuweza kuwarekebisha. Na mwisho wa siku watoto hawa wanaweza wakawa hawawezekani kabisa, au wanashindikana kabisa katika malezi watakapokuwa wakubwa. Ndugu zangu wapendwa, sisi wenye wazazi tujitahidi sana kuwa karibu na watoto wetu. Wewe baba, jitahidi sana kuwa na watoto, karibu na watoto wako. Wewe mama, jitahidi sana kuwa karibu na watoto wako. Sehemu kubwa, wazazi wengi, walio wengi, si wote, wengi tumewaachia wasichana wa kazi. Na unaona hata taarifa nyingi zinazotoka kwamba msichana wa kazi amemnyonga mtoto, msichana wa kazi anampiga mtoto, msichana wa kazi anamtesa mtoto wako. Na wengine wamefika mahali mpaka wameweka kamera kwa ajili ya kudhibiti juu ya hilo. Lakini nafasi yetu kama wazazi iko wapi? Nafasi yako kama mzazi iko wapi? Je, ni kweli tumewaachia mabinti wasichana wa kazi? Na nitaka nikwambie, ni vizuri zaidi ufanye utafiti hata hao wasichana unaowachukua. Inaweza ikafika mahali unachukua msichana wa kazi, lakini maroho yote aliyonayo, aliyotoka nayo kule nyumbani, yanakuja kuhamia kwa watoto wako. Kama na roho ya uchawi inahamia kwa watoto wako, kama na roho ya ukatili inahamia kwa watoto wako. Hebu tujitahidi wapendwa,
tusiwaachie moja kwa moja wasichana wa kazi watoto wetu. Naomba ujumbe huu ukufikie ndugu yangu mpenzi. Tujitahidi kuwalea watoto wetu. Ni kweli kwamba tunakimbizana na mkate. Baba anakimbizana na mkate, mama anakimbizana na mkate. Lakini ndio sahihi ya malezi ya watoto? Ni kweli tukimbizane na mkate? Watoto walelewa na wasichana wa kazi? Naomba turudishi yale malezi ya zamani ya kuwalea watoto ipasavyo. Mungu akubariki sana.